Mimi naitwa Leonard Msusa, ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Tanzania Breweries. Leo tulikuwa na ugeni kutoka bungeni wa kamati ya viwanda, biashara na kilimo. Katika kazi zake kubwa, hii kamati ni uwezeshaji wa viwanda na hizo sekta nyingine, hasa katika sera ziwe zinaweza kutabirika, ziwe endelevu, ili kupanua ukuaji wa viwanda, biashara na kilimo. Sasa basi, TBL ina kiwanda, lakini TBL inategemea kilimo kwa ajili ya uzalishaji wa bia, kwa sababu bia inatokana na mazao ya kilimo, mtama, shayiri na mahindi, ambayo ndio yanachakatwa kutengeneza bia. Lakini kitu kinachoweza kuathiri biashara yetu zaidi ni kodi. Kama tulivyosema hapo, ni kwamba sisi ni walipaji wakubwa sana wa kodi. Kwa mwaka huu uliokwisha tumelipa takriban shilingi bilioni 870 za kodi, ukiweka kodi za kila aina, kuanzia za wafanyakazi, kodi za mapato za nani, na hiyo kodi za ongezeko la thamani, na kodi zote ukiziweka pamoja tumefika kiwango cha shilingi bilioni 870. Sasa hii sio taarifa rasmi kwa sababu hatujatoa hesabu za mwaka 2025, lakini tunazijua hizi tunazijua tayari. Uhusiano tulionao na wabunge ni muhimu kwa sababu wao ndio wanaweza kutuletea utulivu katika sera, utulivu katika kodi, ambavyo vinatuwezesha sisi sasa kupanga mipango yetu vizuri, mipango ambayo ya bei, mipango ya uwekezaji, kwa sababu tunapokuwa na bei ambazo zitabilika, ni kwamba watumiaji wa bia wataweza kununua bia kwa bei nafuu. Na sasa mtumiaji wa bia yeye anaangalia mwaka huu anaweza kuwa anakunywa bia, lakini kama bei itaongezeka kwa ghafla mara moja, ina maana tutafuta njia mbadala ya vinywaji. Na tumeona hivi karibuni hasa vijana wetu walipoona labda bei ya bia zinapanda sana, wanatafuta vinywaji vingine mbadala, hasa vinywaji vikali ambavyo hatujui hata chanzo chake, ambavyo watu wanaingiza kiolela nani. Kwa hiyo sisi tunajaribu tuwe na uelewa wa pamoja na wabunge kuhusu vitu ambavyo vinaathiri biashara za wazalishaji, hasa wakubwa kama sisi wa bia, ili tuweze kuweka mipango ambayo itawezesha wanywaji wetu kupata bia kwa bei nafuu ambazo hazibadiliki mara kwa mara, zinaweza kutabirika. Na tumeona huko nyuma, wakati bei zinabakia bila kubadilika mara nyingi, mauzo yanakuwa makubwa zaidi, faida inaongezeka, nashukuru, lakini vile vile ukusanyaji wa kodi unakuwa mzuri zaidi, unakuwa na tija. Na hicho ndio tunajaribu kukaa sawa na wabunge kusudi tutakapopeleka mapendekezo ya kodi kwa mwaka unaokuja, na haya mapendekezo yanabidi yapokelewe kufikia mwezi Machi, waweze kuelewa vizuri, na kama watakuwa na maswali zaidi waweze kutuita kusudi nani. Na wao wamesema vizuri kuwa ni vizuri kuwa tukienda, kama tunakwenda sekta nzima, watengenezaji bia ambao wanafahamika, je, tunakuwa na msimamo pamoja na tunajitahidi kwa njia mbalimbali kuzuri tuongee lugha ambayo inaeleweka, kwa sababu matatizo yetu ni yale yale.